Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Sasa naona mawingu imetanda kila mahali. Kenya hii yote mawingu imetanda. Ishara ni ya kwamba sikutanyesha. Kutanyesha sana sana sana. Nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi kwa kazi mlifanya wakati ya uchaguzi wa mwaka jana. Mlifanya kazi ngumu sana lakini muhimu. Mkotupate sisi wajumbe na ma MCs. Kini sasa tunaelekea na ishara tunaona pale dalili tunaona pale. Tunaona pale dalili. Waliiba. Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo, imekataa kuteremka kwa tumbo. Sinaona hiyo. Bado mpaka hii mwaka moja sasa bado wanalaumu tu ile serikali ambayo ilitoka. Oh, sisi tulipata nyungu ambayo ilikuwa iko tupu. Kulikuwa hakuna chochote. Hata nini? Vipande kulikuwa hakuna. Hata ukoko ilikwisha. Sasa walianza hiyo mwaka jana mwezi wa 9. Sisi tuko mwaka hii mwezi wa 11 bado wanalaumu Uhuru. Si wameshindwa? Nataka pate nyinyi mfano. Tulipoingia kwa serikali mwaka wa 2003. Baada ya Nyayo miaka hizo zote tulipata uchumi ambao ilikuwa imeathirika kabisa. Ile tunasema mapato growth ilikuwa iko negative. Kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya Nyayo ilikuwa inarogota ushuru kila mwaka shilingi bilioni 200. Bilioni 200 ndio walikuwa wanapata kwa upande wa ushuru. Sisi tulikuwa tumeahidi wananchi ya kwamba tukiingia kwa serikali tutaleta elimu ya bure ya primary. Wao walisema hao jamaa wanaota tu, haiwezekani. Tulipoingia kwa serikali Kibaki akasema tuliahidi wananchi elimu ya bure. Hata kama uchumi iko mbaya tutaanza. Uchaguzi ulifanywa mwezi wa Desemba. Januari tukaanza pre primary education. Alafu tukaangalia hii uchumi shida iko wapi. Tukajua pale shida iko. Pakipazi shida iko nilikuwa wizi. Wizi. Kupanda ushuru. Watu walikuwa wanatoa ushuru lakini ushuru unaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Sasa tukaenda kuziba mianya. Tutakwenda kule kwa upande ya forodha, customs, kwa upande ya income tax, kwa upande ya VAT. Tukaangalia wale maofisa walikuwa majiriwa pale. Hao ndio kaona hao maofisa ndio matajiri. Walikuwa kama kupe. Sasa ukiona mtu mmoja wao ndio wananunua yale majengo ya nyumba zile apartment blocks, wao ndio wananunua cash. Wao ndio wanaendesha magari, Mercedes Benz, BMW, Toyota, ile new how. Wao ndio wanajenga manyumba kubwa kubwa kwenye reserve. Wao ndio wanajenga magorofa katika marketi kule Sabuni. Ukiuliza kama kitu inaitwa lifestyle audit unawashika mara moja. Wewe mshahara yako tangu uajiriwe mpaka mwaka huu umepata shilingi ngapi? Unajumlisha zote hiyo. Tuseme wewe ulikuwa ukuli, wewe ulikuwa ulipi karo kwa watoto na kadhalika. Si ndio mapato yako yote? Hii umepata hii. Umepata nini loan kutoka wapi? Hakuna. Hakuna. Unawashika rahisi kabisa. Tukawashika hawa. Wengine tukawafuza kazi. Wengine tukapeleka jela. Wale wazuri tukawacha kwa kazi. Tukaleta watu wapya. Pesa ikaanza kuingia kwa njia ya haraka. Kati ya Januari hadi Juni mwaka hiyo
miezi sita peke yake, ile pesa imepanda kutoka bilioni 200 ikafika bilioni 300. Mwaka ujao ikafika bilioni 500. Ingine ikafika 750. Ikafika trilioni 1. Tukawa sasa sisi tunapata pesa ya kutosha kufanya maendeleo bila kukopa. Our development budget ilikuwa 95% funded from domestic resources. Tulikuwa nakopa tu 5% peke yake. Hiyo. Tulifanya hiyo bila kuongeza ushuru hata ndururu. We did not increase the taxes. Lakini tukawa na pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo hayo yote. Sasa kitu imefanyika ni ya kwamba tulirudi pale pale ambapo tulikuwa. Sasa jamaa hana ujuzi. Yeye anaambiwa kitu na vizuri ya kufanya ni kuongeza nini? Ushuru. Ushuru unaongeza hapa kila siku. Na uzee, lakini ile nyungu inavuja. That pot is leaking. Hata kumpata Ruto miaka 100 na hiyo suru ya juu hata leta mabadiliko. Hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali anaenda. Yeye mazingira na wale wezi ambaye inaingia pande hii natoka pande hii. Inaingia pande hii natoka pande hii. Kwa hivyo sasa yeye hawezi kwenda mahali ingine. Tuone amekoma pale. Kila kitu naona ni vizi. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Simuliona? Eh? Sasa mwana mambo ya mtihani vile imekuwa. Mtihani imekuwa mbovu zaidi. Watoto wetu watakuwa na shida mingi zaidi. Watoto katika darasa moja wanapata grade 1 yote. Simuona hiyo? Eh? Laibu kubwa. Hii serikali ya Ruto kila mahali ambayo unashika iko inaoza. Pale kila mahali inaoza. Kila mahali unashika inaoza. Inanuka tu. Kwa sababu gani? Laana ya Mwenyezi Mungu. Waliiba wakameza ikakoma kwa koo. Na hata itatoka hapo. Itatoka hapo. Tunangoja tu wanguke chini. Wanguke chini. Kwa mimi nataka nyinyi mjitayarishe. Jitayarishe ndio sababu tumekuja hapa. Sababu tunataka kujenga chama chetu. Vijana waingie kwa chama. Vijana waingie ndani ya chama. Tuko hapa sasa na vijana ambayo wakati tulikuwa tunasajilisha watu wakati ile ingine walikuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka 18. Sio? Watapiga kura hii wakati mwingine. Ni sababu tunataka vijana waingie ndani ya chama ndio wataleta ile vibrancy ndani ya chama chetu. Eh? Ili alafu baadaye mwaka ujao mwezi wa 4 tutafanya uchaguzi. Na wale watu wa UDA waliposikia tutafanya uchaguzi wao wakatangaza tarehe 9 mwezi wa 12 tutafanya. Sasa umeona yale yamefanyika. Wameanza kurarariwana hapa na pale hapa na pale. Wameogopa sasa, wameharisha mpaka April na sisi. Eh? Hakuna kitu ambayo watafanya. Sisi tunataka kwa chama chetu iwe na nguvu vile ilikuwa wakati ile nyingine. Zaidi.